Sweet, when you're 1 year, you will be 3 years. We are the same, only one group. Oh, only one group. Body eyes. Oh. Nikafata, tukafatana, tukaenda huko, tukakuja hivi, kasema sawa, umekata hivyo? Kasema hee, ya sawa sasa. Kwani hii simu ya 1000? Sawa, nakuja kwa nyumba. Apanga nguo yangu. Apanga nguo yangu, weka gunia. Ile akakuja hivi akaniona, nimepanga nguo. Sasa nenda kwa kondisi zote. Oh, what? I'm going to go to the house.
Don't make out.